mzee tulimjengea nyumba, tukamnunulia ploti, watoto wake walemavu wawili sasa wako sawa, na juzi siku ya Jumapili hapa akapatiwa gari mpya. Na najua sasa huyu mzee maisha, si mnaona mpaka ameanza kunona, then anionyihagi ya mood. Praise the name of the Lord. Mr. Njoroge, I know, hata bila kukuita hapa kanisa linajua wewe ni ubao enough kusomeka of what JCM is doing. Hawa wazee wawili mnaona hawa. Hawa. Lakini huyu ni mkora kidogo. Huyu na yeye anapenda kuimba sana. Huyu. Kazi yake ni kuimba, na ukimpe pesa za huyu hazimalizagi wiki. Za huyu zinamaliza. Za huyu hazimalizagi wiki. Za huyu. Mimi. Hata sasa niko na. Si yako nini na wiki? Yeni. Ni ile si tulako na ile siho. Eh? Yeah. Eisi. Ili tulako na ile siho. Yeni. Utanyone. Utigetie sigana nigetha menyeka nigukuongerera. Ngetishi. Eh, mudheni atigetie magana mugwanja. Bas, rutu na kumenya mukora. Eh, turenda kumenya gatagati ka mukora. No, si hazi yaku. Need the money, hey, tuwa. That's the reason. I'm not giving any money. Aza. Besha, si hazi yaku. Jiga kuyo besha, December. Nalu dimuwa una, diri besha hazi vitari. Gatuka hiyo. Si hazi yaku. Diri itakiri una dululu. Na kithi drogu gire, ni wafuditi ya do gita. Na nitu wakona hile gita haa, okaleho. Leo adu makiri ba ono kuria patu patu ni aji kete wako darazi mumono darazi taka nyau nyumba nyumba ya hete ni mudu abata ona wako ndage ya uwo kita daru tavira ni wiki he oni uwo tawe kodo. I cannot do anything without the money. Kana gidogo atiriri ni nambi aginya shia mboga ari ama aya iliyo mutu wenago mutu ka mutu kana katikani tene uwo kero nishiro nishiko. Uwo pia we duri. Diri no ingeo digerega. No igwa mona taguo daiga ga bia. Mudu ya gane to tumuherie kanitha. Ake ikare ya hota kuwaruruka. Wero ni uyu ugaruruke. Gikore tonga ru ama gikore ni daga ru kita ni mua kamu gima de JCM kita tigo kwa de aku aga kamu ma udah mori tigo kwa de aku aga I was dying but now you are alive akan uo ke wari kasoja adulia ya ni adulia ga makorago kanida yo bitu na ni sisi we take care of them kedore de nasiga na ni si akwa Mwabe, wedo nawe na matano. Lehe matano, nawe na matano leha. Kamuira muono ni dunguru usiu, mutigadhi kurarira. No mutu mugu kuwa, na muthi mugure ini. Umuthi ni mwakomu wa murie ini. Uguori, ke. Mwaki menya doa ya matano neki, mwaka hau. Kora kirora siene. Kasa. Nawe ke. Rugu, rugithie ithayo gwendaga ndu mone mwaka mugima na we ino ikoragwo ithuti muvuto wiku ithuti wekiraga thuti toyo thuti wi na nyingi na nduwikiraga ya mone ku ura gaita ni muru ari nduki ikanie igo ni ria nduku Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunajua kutafuta baraka pamoja na wamama wengi. Ona wakama uwe guku. Wakama u. Uka. No yu heto deda kulikia. Deda kuhu elado ya nadiko uji ya liu. Mwakomo neto wa uko ugo elawega. Wakama uwe guku. Ona diko eda kumuna ugidhia. Wakama u. Oya mwako uguo. Wee ugole uguo. Thiururu kwa uguo wakama u. Thiururu kwa uguo. Dungo. Na. Amen. Rugama burayo. Hebelia wakama u. Wega, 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 ora weka totali hobra yu, ene,
Wakamau? Wakamau? Ikarau he burayo. Kiri agi othe ukuinuka na kiomuthi uneone burayo. Yes. Ukihibiria mudu. Soke usiweke de kuinuka na kidu. Praise the name of the Lord. Ni wangapi wanaona mwaka mmoja tumeleta mabadiliko katika haya mambo. Praise the name of the Lord. Gwedo kwalia maudu meritu. Our praise team. Rugamai. So that we celebrate you. Celebrate this team in Jesus' name. Mumefanya kazi ya maana sana. When we came here, music was not music. But today, music means everything in this church. Ulea muradhera, it has meant a lot to us. Ni muatu oni ya muina fata na kigogona giki. And I know that the Lord will continue empowering you. Diraigu ataigeshoke liya department siyo the gado. Na nataka kuona. Leo tulisema ni siku ya kupeana zawadi. Sio kupea bishop nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kui enda kia juwele. Rugama. Narari Dubai arokile ira. Na kui akodure heile. Adu juwele siya kuma hefuri. Uyu enda kia juwele. Na eki kada yake ya kutuma juwele. Wale wa mama mko hapo. Onanowo eki wigi kiaruni. Nekie siku kinya. What we